Wananchi na Wakristo wote ambao tumekusanyika, tuomba Baba wa mbinguni ukaweze kutubariki na kutuonekania. Anaitwa Esther. Siku ya leo mjisikie mko katika nyumba ya Bwana, na tuko na uhakika kwamba tutabarikiwa. Nitawauliza kwa heshima ya kanisa, tusimame katika nea. Tunajikabidhi mikononi mwako wakati huu na wakati ujao, katika jina la Yesu Kristo. Mchadi, mchanga huu ujaweza kwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru sana kiongozi wa nchi wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawakaribisha, na pia ni dayosisi ya nyumbani. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Akae ndani yangu, mambo yote itakuwa sawa. Hapa duniani. Kwa sababu Mungu ndiye mkuu na sisi zote ni watoto wake. Sisi zote ni... Nasema ni siku chema ba Mungu ametuadaria. Kwa sababu tunajua hii ni siku ya binadamu pia nasi, baada ya kutoka dumu milele. Wakati vitu vyote vitaisha, wakati duna ambalo ni chakula yetu ya kiroho, ili wale wote ambao tumetika kitambu cha mambo ya nyakati. Hivyo ndivyo neno linasema. Nataka tuchukue mambo machache katika hilo neno. Watu ambao wameitanishwa na Mungu. Kwa sababu Mungu anasema alikuja kwa watu wake na watu wake walimkataa. Lakini wale walimuamini, aliwafanya kuwa wanawe. Kwa hivyo wale wote ambao wamemwongea na mimi, kwa sababu nimeitanishwa na jina lake. Niombe nikiwa juu mbinguni, nitasikia maombi yao. Nyenyekea mbele zake. Tukinyenyekea mbele ya Mungu. Nasema hiyo ya mba haya Bwana Yesu asifiwe. Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mmoja wetu tuchukue jukumu, niomba na tutafute uso wake, kwa sababu wale ambao wanamtafuta wanamuona. Tukimuona wakati wa kuomba, tuwe na wakati watu wa kuamini Mungu. Tuwe na wakati wa kujua ni wakati wetu wa kuomba Mungu akaweze kusimamisha familia zetu. Tunaona vile anaenda peke yake. Kwa hivyo tujiombee sisi wenyewe na kuombea wachungaji wetu, ili Mungu aweze kutuponya na aweze kuponya nchi yetu. Yes sir. Ndogino.
Excellency, very good. Very good. How are you? Very good. How are you, my dear? Fine. Ashago, very good. Very good. We're in the same field. Wananchi na Wakristo wote ambao tumekusanyika, tuomba Baba wa mbinguni ukaweze kutubariki na kutuonekania. Anaitwa Esther. Siku ya leo mjisikie mko katika nyumba ya Bwana na tuko na uhakika kwamba tutabarikiwa. Nitawauliza kwa heshima ya kanisa tusimame katika nea. Tunajikabidhi mikononi mwako wakati huu na wakati ujao katika jina la Yesu Kristo. Tujadi mchanga huu ujaweza kwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru sana kiongozi wa nchi wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawakaribisha na pia ni dayosisi ya nyumbani. Yesu ni Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Akae ndani yangu, mambo yote itakuwa sawa. Hapa duniani. Kwa sababu Mungu ndiye mkuu na sisi zote ni watoto wake. Sisi zote nasema ni siku chema ba Mungu ametuadaria. Kwa sababu tunajua hii ni siku ya binadamu pia nasi baada ya kutoka dumu milele. Wakati vitu vyote vitaisha, wakati duna ambalo ni chakula yetu ya kiroho, ili wale wote ambao tumeandika kitabu cha mambo ya nyakati. Hivyo ndivyo neno linasema. Nataka tuchukue mambo machache katika hilo neno. Watu ambao wameitanishwa na Mungu, kwa sababu Mungu anasema alikuja kwa watu wake na watu wake walimkataa. Lakini wale walimuamini aliwafanya kuwa wanawe. Kwa hiyo wale wote ambao wamemwongea na mimi, kwa sababu nimeitanishwa na jina lake, niombe nikiwa juu mbinguni, nitasikia maombi yao. Nyenyekea mbele zake. Tukinyenyekea mbele ya Mungu, nasema hiyo ya mba haya Bwana Yesu asifiwe. Magu Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mmoja wetu tuchukue jukumu, niomba na tutafute uso wake, kwa sababu wale ambao wanamtafuta wanamuona. Tukimuona wakati wa kuomba, tuwe na wakati wa kumwamini Mungu. Tuwe na wakati wa kujua ni wakati wetu wa kuomba Mungu akaweze kusimamisha familia zetu. Tunaona vile tunaenda peke yetu. Kwa hivyo tujiombee sisi wenyewe na kuombea wachungaji wetu ili Mungu aweze kutuponya.